Era cinema funa upuva inakunieta so cinema funa ba upuva ba iwa iwa bada kuti katika kuti katika unabonieta ai unabonieta iwe choneni kupiva manga malasha ah dasa iwe ba komena kukomena maderera vatu iwe iwe sinika manai ngaranja apo kasipanga izgoro yami sinika manai mwangaira na baba mana chipo chinzani cho sinika manai eh mama nyiki kavumbe una kutitia una wani hata mtu akuru Ami ya mwate cha kumuchanga ene chipuwa chinza Na tele kukari chipuwa chao niyo Mama ya kia kusupi kuna kwa hiku Ne na tele kukari di gogunazi ni hindi nao Lea yao daze Hata tuwa kwa kuru Na wana tuwa sana Hmm? Hamina kumusha diyo Bashite ye Bashite ye Mwasa pitirize Pele zani pa mene hapo mwabela Na kuza na tini kama na imu Ewa muzipime Ami ya mwana kwa nesu Na ati muzipime Mama ya kia wana kuchiti Ne aoshe ka chikoma aoshe a kentu kuya shudendere ba Amni kare chipwa chenda Mufuna ni sokoneza yi Mufuna ni sokoneza Messi bwela ukalipa Munu zaba kongoloka wana kei Messi na ati munu zaba kongoloka nitangara munu zaba kongoloka yenu sana ndama sana kambe kai Mama yake wanyiruka nikunyiruka amna kama mtu akasau Amni kunyuka Mama yake Mama yake wana kusema Amni Amni kunyuka Mwe nita muna kutabwa Na we nuku kukuna mali Hey mabe hey hey Bashke, bashke. Mwana mtaka sanduka kwa chai. Bashke. Ah, imo muni vude. Messi. Banake. Bwafia shikanshi. Imo banake. Chinani pesa chichafyo kwa chanu uko kuti ni mwana nenzo enda kuli wa chazimba. Kwenda tanga mankwara kuli wa chazimba. Chino na chetu funongena bageja ati wa Messi yembekezai. Ni chani. Ati siani nikupeleke nikuru amena ngusa mankwara, mfura mankwara bwani. Nje kuchuza ine. Ndiye kwenda mtengele mankwara chini mbekeze sapaka cha ndo tenga mankwara kwa mechi na ndo tenga kanga nikuru achikuanza ke kai wewe unataka ba chamana ticha fyoko tano ichi ndiye kunde tena mankwara mankwara msebenzese msebenzese mankwara ah mankwara yasebenza mukasebenzesa cha muni 2 days mankwara za shabwanje yanza sebenza bana ke muri pano mwoku mwomu mtu amene nina sensila mankwara abasoma ile shita wedding kuombe kama njaka kuseki unaweza kufichana mesha fyo kwa mesha fyo kufichana Usha nukamba, unani kufipa, mwana nipate pa mwana mashokela chibidi. Chakaba hii. Mwana wabele fini. Eh? Eh, kazi, isa kwenyu na kenga. Since when did you become a doctor? Uwa nga mensha. Oh. Eh, ikanja wa hotenga, nukwazi na wana kwa isa anu. Mwana kwa hui, undemono wa mchizi iwe. Udia boru. Udia wa hana itukwe. Mwana isa, wakwe nge, ninyo wakabia itumu hana hii. Ah, chita kwa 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 Kaskika na. Kaskika, ufuna fichani. Ni ufuna fichani. Ai, ufuna niesa. Ufuna niesa. Ah. Ah, ah, na, amkumusha kune. Msendio wewe mkweno. Amkumusha. Ah. Ah, ah, hiyo na tatizo. Kaskika. Ah, na. Baza, baza chebo. Yo we. Ha. Msendio kolese mwaela. Mosi na ti msendio kolese. Ah, ti akwema. Ah, ah, o, tuna tatkine. Yakone. Ya mine kuna osha. Imwe imwe imwe. Tiewe. Musendi yakunini. Kakumi sinindi kokwe. Ya yakunindi kokwe na kumu. Wajukera nindi. Jindo. Mwana oyale tukiti. Una kuona kutana una kutana china kwa jana. Hmm? Dine kwa za osha ngo nyanda na u. Sunga ndoka ikuru meti ni na kuleta hiyo mwana. Ah, huyu mwana letu tukisha bashiki. Na kwa hiyo jana mimi una kumfundisha kurwa pura. Kuna mwana ndama je kio hapo. Ah, na kwende la mofu. Tetale tukisha mimi msamu. Kuna mwana udia bole wewe sana. Mwana fumanga. Kwa kuna kwa yani ndi baya kuntu kuna wana kumkenga ni wani. Ah, utaisi.